wafanyi biashara ambao waliowekeza katika biashara ya kimazingira katika kaunti ya Taita walikongamana wa kupokea mafunzo sawa na kuonyeshwa umahiri wao kupitia bidhaa zao kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa wameendeleza kutunza mazingira na kujinufaisha wakati huo huo. Warsha hiyo iliyofanyika huko Voi inalenga kuhakikisha kuwa uzuri wa vitega uchumi umewanufaisha wakazi. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Ya Taita Taveta inajivunia mandhari ya aina yake, si milima, si misitu, bali hata aina ya ndege ambao hupatikana tu hapa kati ya dunia nzima. Lakini ukataji miti na uharibifu wa mazingira katika siku za hivi karibuni ndio umewalazimu hisani kutoka masuala ya mazingira kuandaa warsha iliyowaleta wanaonufaika na mazingira katika kaunti hii kuja kujifunza mengi, huku wakiuza bidhaa zao na kisha kupanua malengo yao. Barikiwa kuwa na ndege mzuri sana ambaye hapatikani, anaitwa Taita Palace. Huyo ndio kivutio chetu kubwa. Pia tukiendembea katika mlima wa Ngangao pale, tuko na miti mkubwa na vivutio vingi tu. Tunakaribisha wageni pia kuja kupanda mlima na kutembea ndani ya forest na kuenjoy mandhari ya Taita. Solutions to economic and social problems lie within the problems themselves, and so the best people to find these solutions and to their own problems are the people within those counties. And we believe that the young people who are becoming very, very creative and innovative all over the country have the potential of generating these solutions. Wakazi waliombwa kuishabikia matumizi ya kisasa, hasa wanapopika kwa kutumia majiko ya kisasa ambayo yanalingana na malengo ya kimataifa ya utunzaji mazingira. Mission moja ambayo imeenda more than 96% ikitumia biogas pekee yake na solar. Kwa biogas matumizi yake haswa, kuna gas ya kupikia na ile mbolea inayotokana na biogas ambayo inaitwa bioslurry, ndio imeshikilia zaidi ya 80% za faida ya mfugaji wa mifugo. Hii ni kwamba hii mbolea itakapomwagika shambani, hasa vile tunalivyofanya majaribio hapa Taita, inakuwa na nguvu kama mara 5 ya ile mbolea ya kawaida. Na hii mbolea inapoichachusha pia inatumika kama dawa ya wadudu. Kwa sasa baadhi ya shule zimeanza kutumia njia hizi za kupika chakula badala ya kukata kuni ambazo husababisha uharibifu wa misitu na kisha kukausha vyanzo vya maji wakati mvua inapopungua. Francis Mtalaki, KTN News.